Right now, I told you earlier, Sheila Chelangat is there to give us more updates. Sheila, very good morning to you. I believe you will be speaking to one of the victims of this particular incident. Over to you, Sheila. Alfred Juma ama Mheshimiwa Alfred Juma. Leo ilipokuwa nyakati za saa 5 hivi usiku ama saa 5:30 nilikuja nikaitwa na mmoja wetu ambao tunaishi naye pamoja hapa. Huyu mama akaniambia huku nje kuna leakage ya gasi. Na hakika nilipotoka niliona kwamba nilisikia gasi ilikuwa inatoa sauti ya juu. Ni kama kweli ilikuwa imetoboka. Mwishowe nikapata dereva wa hiyo gari akiwa pale, nikamuuliza shida ni nini, akasema gazi imelipuka na hiyo ni disaster. So tukachukua jukumu la kuhakikisha kwamba tunaamusha majirani ili in case hiyo gasi iwake moto watakuwa safe. So baada ya hapo tukiwa tumeamusha watu wakipiga nduru, tukasonga pale mbele. Mwishowe hii gari ikatokezea huko hili. Tukaisimamisha pale, tukaambia kwamba usipite because gasi ilikuwa ni nyingi sana kwa hewa. Si yeye akakataa na akaenda mbio. Alipofika hapa ndipo gari lizima, na ilipozima akajaribu kuhakisha kwanza. Nikaambia wenye walikuwa hapa, kulikuwa na Masai hapa, nikamwambia muambie asiakishe gari, aache kuhakisha gari. Yeye tu anang'ang'ana. Alipojaribu mara ya 3 ikawaka moto. So moto ikashika kila mahali. So baada ya kushika kila mahali tukakimbia hivyo. Tulipokimbia hivyo nikafika pale chini, it's almost 100 meters. Nikaona watoto wawili walikuwa pale. So I had to come back. Nikakuja mbio kuja kuwachukua. Wakati nilikuwa nimewachukua tukienda, kulikuwa na banging ya pili, yani mlipuko wa pili. So mlipuko wa pili huo ndio sasa ilichangia mimi kuchomeka. Nikaingia kwa mtaro na hao watoto nikawafunika, na tena mtu mwingine akuja kanilalia juu. So wakati niliamuka mbio na hao watoto nikawaachia huko. So kuachia hapo sijajua ni nini nilifanyika, lakini kabla ya hapo nilipigia polisi through hii namba ya 999 na hakika walichukua. Baada ya kuchukua nikamwambia kwamba kuna shida Embakasi mradi. Hii shida kuna gasi imetoboka na hiyo gasi inaweza cause disaster. Wakaniuliza ni wapi, nikamwambia ni Embakasi. Wakaniuliza police station karibu ni gani, nikamwambia ni Embakasi police station. Wakasema sawa. Baada ya kama nusu saa hivi akanipigia, akaniambia umesema ni wapi, nikamwambia ni mradi na ni police station iko karibu ni Embakasi. So baada ya kunipigia tu hivi ndio mlipuko ya moto ilitokezea. Nikapigia tena rafiki yangu mwingine mwenye anajuana na polisi hapa AOSP na OCS. Nikamwambia wapigie mradi kuna disaster. So baada ya hapo sasa mimi sikujua nini iliendelea because nilichukuliwa na msamaria mwema pale akanipeleka hospitali hapa Nyayo. Hapo Nyayo ndio nimetoka nikienda Kenyatta. But jambo ambalo naweza sema ni kwamba kitu kama hii haistahili kukaa kuwekwa ambapo wananchi wanaishi, because hiyo ni disaster in waiting. Kwa sababu kama leo hii kitu kama ingekuwa hapa, ukweli ni kwamba hatungepata hii hasara yenye tumepata, ama maafa ama watu wenye wameumia. Ukienda Kenyatta, ukienda Mama Lucy ama KU, utapata watu ambao wameumia ni wengi sana. Hata mimi nimekuwa huko, nikaambia daktari acha tu niende because wale nimewacha huko mtu amebadilika na kaa kama naked chicken. So nikasema tuacha mimi nirudi niangalie kama watu wangu wako ama kuna wale waliumia. Jambo lingine ni kwamba pia tunaomba serikali, hii jambo limetendeka, kuna watu wameumia, kuna watu wamepoteza mali yao. Tunaomba serikali ya county na serikali ya central government ikuje ipate kupeana msaada hapa, kwa sababu watu wengi wamepoteza malazi, wamepoteza mali ya duka, wamepoteza vitu nyingi sana. Kando na hiyo pia ile chakula yenye walikuwa nayo, hizo ni vitu zimeungua, pesa zimeungua ndani, pesa zimeungua kwa manyumba. So hao watu wanahitaji msaada, na huo ni msaada wa dharura. Right, that is one of the victims who spoke to